mutaiji wa izira ku ko isekiwe ya mutaiji macha mulende te kwa dizi wa inero ga ino ali wa mulende ga ka injalua wananzalua ane ga wazi ya kwa lwa committee ya KBC binde u biyo kai ko discuss wa jo wa dio kicha mulende te gene cha ba ko ni mbunge ne mbaka mbunge ya ne we ne wa ga ya ko ni minister ge kan ko telaji what is cha mulende te you are the minister for culture and whatever asia ngai na gai kai kaus alolo alolo asia is few times sian musicians and you don't know no makaka mere ya muta idio no mata bia sia la all right mo sai sia mwendo wa mutisema wo ni karibu na mutanano wa omonde tuivana ni na mweni tondo na mwathie ni kana almost every day kila mtu anangelewa na mweni mwemu na mutanano wa omonde ni no time ndo akwebia ina kwa type za kukomana na omwe wa aini matene aini menguma na sito yake eta wa nguma kwa karibu sana nguma asante ke ni kevin cha mutisema wao show ya mutisema wao ni ala yedwa muno muno ni ya kumanithania mawo ma aini na wini okamba okay yeah ti karibu sana asante you naiwa iyo adhandike laba ora niona ke muinjiza ki ina kiwanza cha wapi cheka ni lodi cheka ni na kwamba kuikala wapi tawala ni nne nuki ne neo ni de akwa wapi mundu tusengita kitu yo aina ise kiwanza cheka ni cheka ni nungwenda ni suviana na kwa mana tamusiwa zete mbiti nungwenda netia kwa tisiana siya kwa na nditia sito ese inenoka yindi otabia no masito maku na in full mpaka mawapi mapanti na umo wako nyeneta wa Peter mbiti wa nguma nguma ni sane sito ila kwa yake kamba nita wa mbili ya kanisa nita wa Peter ina mwende masito wa tatu kwa ukwa kwa beta wa kwa mbili kitu kwa yako kitu kwa nguma ni kwa yewe kwa na kwa mbili nipo kwa kwa isi ana siya kwa sita wa siya mbili mkaa kwa eta wa mbili kwa nguma ni kwa nangu na kwa mba nyangwa mba nyangwa ni mba ila ne skulu yu ne kamwana kenini buu ne skulu ne mba kwa ya kapata nsogu kwa mba nyangwa na yu sabi ya ne sanga mundo ni kwa lika yore vinda ya mwenga kumana nake ukezi ya upita nguma ni wa mba nyangwa mba nyangwa ni ezanga na nyangwa ae mundu wae ibinda yate ni aibeti mwanza kuhu ni mundu wa family nene nene vio ba nyango nando ezanga kuhu ya mwethanga ni mwethanga enondo tashambiki unambi ya always nethana mwani ni mwola chene wa mbae mnyo mbae mnyo ya nini mbae ya mwethanga ok na ba nyango ni ezanga na office ni ezanga ma originate yete kabata nzu pukwa ba nyango makanyaye kama kaenda makaenda una ambitini ange makali na yata ina kwa waso kitu mwiranga with the origin yake ni munyango kuila na kaenda ni kwa mba nyango winda ile kaina danzi ne rani sikana ina bande sito na nezo kitu ni nando makase mendo suke na mzo kwa mba nyango ndava uma na mbuyi kaja nywa bandi yakwe kasobi wa kwa huna uwe ya sito ajumu na sito ya mbanya angu nono nimeza mese mwana usu ni uo kwa huna mbanya angu ni yetanga na nyangu kikamba ni waste waste pei maendo negu ya ate vindaimu ya andu ama ina ake lume pero mesibi meyeke ala ima soa na hini ya uwe ake nukiamu dhambato zi kwa hito na hini nyangu kwa huna nyangu nene na kuwe kanyangu kako ni kaini nyangu ni waste oo ni waste na juu waste ya mundu masitu mate ni maelani tumi na hini kaeka mbae jito toka hatu kalachesa hatu kakola zindu sito ona nuno mailo ati ya zindu isu hundu zindu hivyo nondo ukakuli andu nyangu ni chao mayo tabi lakini nyangu ni waste ya mundu Inendea West kekamba. Ganyendea West nini. Ie nyangu nini. Kwa ila shuru kekamba. Ba nyangu. Mai adhanga. Na mamu manyaye kama endete. We East, West. Na yue nyangu we.
aingoi kana ese kebe kenengo geja wathi utoe kaono koyo wathi umise ba no nasi eh katika nyango mundu aibe timuanza na mi nyumba yake ni muanza pe nyumba ya nduli pe nyumba ya kimwango pe nyumba ya msa pe nyumba ya mutaba pe nyumba ya nduva nyumba isumi getisha mundu soto siana na yu katika au idetisha pe nyumba moja ngui ngui ni mwini na hii nyumba ni yoni nyenzia ite yeta wa nyumba ya nyumba nduva na nyumba zi amba nduva ni ungu nduva siani iwe na nduli akasiani iwe na kimwango akasiani iwe na mutara akasiani iwe na masa ana hii nyumba esu niyo ya iwini ya hii anduma ina hapa na niyo nyumba ya kwa nudu wanaethea kwa nwa waina nwa wakuna angita yuko atuwabia yu kuma weane tata kwezila pia masomo na nika nabu sapo kaende yu likaende wathi ni full time niya na isa yu mwaka wa miongo landa tu na mtatu matukweli mwa iwambe na lisi awa ando alama atumia alama ya binda yu tuwa siya aitha makwa manendi wana asungu makatuwa wa school kuwa mama yoi alama yoi siya na shoni matuwa yu school kuhunye ina atuwa yu school nivya kwa na soma nesa neka form 4 na soma vye binda ila kubinda yu kwa wa uma school kwa soma nesa kwa kubu ya ndwa yuina ambao neo kupa utho kusama diata UT alatu wa meta UT wambo wa ndekota UT alatu meta ama PTA yes na uwe ukeswa ndo in service ukaenda college na ukeswa ukuwande kwa ni UTSC na ukeswa udhukum wadhi andu inadhina wa udhukum na hindi kindu kiki tawawadhi kima dhina macho kindu kiki tawawadhi kima dhina macho nundu wadhi usiaikite mundu wa wadhi pe maundu u wadhi u wata ina patwa usiendu wa nani wadhi ya nisi kutumio no mundu ndaeka wadhi ni kula wadhi mundu ndiaeka na wadhi wapatua chawe kiwicha wapatua na wadhi tuwa siye uidhukuma wadhi ni uka uka upata uka usalea zema wea uka utokuwa nisio wea na wesu watu ya wewa nabuta ni kuna kithi yo kingi kwewa thiyo kwa iwa mbui tiyo keke kii kathaiwa iyo kathaiwa mbui enda uka ekane na kii ekana na ondu kwa ata uu na hindi hii ina tegeme awe kukwacha kiiwa na ilumia kii wenu wathaiwa wathi hundu ya mwono wathaiwa nina nene nenea kwa na hundu tuweke etika nisani tuweke etika biblia kwezi yeze ya kwa ndeku enda tuili kandiki ndini lakini nao waeti ya mundu oka tuwa oka kuzai oka kumwani hundu tuweka na zai wambui na nane wambui ya wezi ya nane wanine wadhi no wadhi lukambengise lanyi nambe ya kuina nane wadhi na wadhi nyandu wa ndina chia ina ndiyawa na kindu kizoku cha wadhi nini tataa ngae pana na matuiku alama wadhi hundu ina mese na ini mwona yu kuma pa school klasi ni uwe swamadhia wakia kweje dhila mbandine nundu ya mbena kwewe na mbandi ya katito na utrovi ya mbandi lawi netanasio yu haini maini ya ilobi na kune kwati wa swamadhia na kuhuka patanzoni ina kumusi nemo nini mutaitu ni wakuitu Yusuf Mutaiti, nwa Mutaiti nitu. Kwa Mutaiti ni waya. Waya, ndeni. Kwa ukonze. Na hitu tiba na bayo, luki imani. Na yu Mutaiti ya indone, zea kwa. Na Mutaiti alina, ni waka kuitu. Na ni waka, ngona hitu inda natata. Akuita ngita? Akuita ngita, tembe ana ngita. Kwa hili ya noka, ni mawkula ngita au. Na yu nundu na kwa ni, ndisoma ndia initikilo wamekwata. Unake there kwa street. Niwezi gitaa ndenda ndida ni involved. Kwa uneza ndi kia tata. Lakini noti ongo nondo meka. Hena Mutaiti. Hena lilika nasi. Tuweka CPE 1977.
mutaiti ni uo inyo wadhi weta wa ngele ngele ni mutu mea mwio na ngele ni ngele wanzi yo ya masako ego mavingili teto tuko na mwenya iwe tisia muika no ngele na wabiga kinyangle ni no ngele mkango wakwai na kinanda na ireko diyo ina yo yu wadhi uzumu na osu wakwai ndeta monovyo yu wadhi uzumu taite ina ni mwokie au kakukwete vya kwa record vya kwa ina kinanda niwe vangere ina sindu isu ina kinanda muta iti ya mwete ya sani maoka meki ya uma inda makonete peba anduwa u muta iti uwete ya vya kwa pukeleni nanguma niwewa avuta nini kwa mai niwe enewe anguma nguma ni tata nguma ni vya kwa niwewa na jita muta iti ya mwete ya koko mwea nukuliwe mwaka meta na weze weze mkuiwa hende ima inda makonete mayuete kalubu ko kwa tindikiri ito umasia izakiwa kamwana niite njato siya kuhu tangu maniwewa avutani nekwa mai ii makatinde yoka naguwewe yu avanga murnomo na kwa mkweza kuhuwe kawake na andani yu nasaji nikiri reza nina interest na isi hindi nikito makia na nondo tuende naika mutiani muta iti yaka ambita alambika mwana mwiki mutiani nese nga maetu ini ini mutiani tuweka CP tuweka amiru nera tu pamina muta iti ya kukito muta iti ya saku enuka muta iti ya suweka laengeo uwa te ete ya konito ongita tumandiko na ambake sila mkuyo niyake zon akayubi kwa kukia ona mao ona mao no kakupi mabandwa utembea ndiwe sinye kwa hili kwa kuna watu tani ninyo nyo ze ninyo naicha mwadhiko mamu taiti ene kati olika naono tuit no na umisi okosi naiko ino anenye naonesi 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 ina yuku magu tuweka mutiani mutiani mwaka wadhala na tofu mwana ayo katoti lakaka mwana kukaini ina soma miakena nana mina kumfo ou kanisa ni mtu wa mtu wa mtu ya isi kapata mtu pae mundu wa yana iti ya mkitabu kanisa ni wethi ya ye mkuni kala huu ya huu hawa kwa hata mkitabu na yunu wethi ya yunu hundu nidhita higwe ni inge tata kutuwa ndiye kiyo mkia ya munu na denu ya kanisa ni nime na kwa hata kwa ya mtu nina walima ilana hindi kanisa ni na waso yesu ya kanisa na hundi kwa kia tune mula wa hata kwa hata angana haya ninoosa nambe yoko na ngitaa natika kwa ya master pande natika ukoni wa ngitaa wethi yaka lipata nzuri yamba yine takinanda wethi yobu umeta na yuwe mwondo wezi yoko na ngitaa kana keyboard huo yake jijine wethi ya jukwende hai pita mwapita kwa wata ukona wati tuwele tutu ya kwa wani hama yuno ondo mkoni wa ngitaa yondo weta wethi ya yuna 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 ngitaa ya ilu yuni pa uni pape siyende utukisa kweka ula mwondo pau nikanoko mengi kitaa ni nasa yua nengu ngita utaweza kuoka ilabio kwa kona mbati yita hata nene na mutumia wa mutu yitu amu anyondo kweka wa patu ikai kamana kakwa nenda kane ngita nasa eza tika ikane ayo yundu eza kwa na waka nisa ni kainu hondo nina nengu ngita tuwa kwa magutu ite mbui na nata uwe uko kolokolo wa ngita tata ambie hake atiye mkoyo neke iwe bangi amwenye ndikanyo bangi tata ini aku kewanisa bangi na yang kau kira aku yang mukunya kita aku na oh iya siapa muda itu siapa itu cuma orang baking muda itu cai ni sih yang kita muka ambak by the way isi yang kita mandu mami rawan man aku sih nana kita itu awam macam we ready naji we ready itu awam macam kita isi itu awam macam nengi no ini cawan kau yuk nak pun na watu yoneka hama zoezi yune kifagwa mazoezi ya saake waneendoa kuna gospel ya one man gita yuka wika kona naniwa yu toka kona kwa labo wadi umone nago one man gita gospel yes ona yuki wicho kimoto wako pewa wadi na kunite gospel ya one man gita naniendoa mekona ingi kisiku hizi sure na hindi nikana nitu ngi ngaimo vya na hindi na utumia wako hindi mutumia watu watani
Ndende utembea na mkwaji. Hii ndo na hiyo ile tembea na mkwaji na goliani. Ya, wewe mwendo wako ameroga na kuto na inagu awe kijana chipukizi. Elato uzembe na chaweza kitabe wa yema. Na wapi uko na mabadhi yako? Hai ndio kuna mabadhi yako. Yako na mwania na kakaye. No. Labo, labo, labo no la kirigi. Remix. Kirigi tu tu amuzemba nisi mwono akewezi yonu mwanya mwaka mwanya we ne simba mwaka kicha kwa hini uwe ni mwaka mwaka ugea uwea kuweta mwa vibaa sana na wine yuwe na mwanya ni tetawisi ya inamu ya yu yue mbadi hizi ni siya mwuchwa ila wadhi wakuna ni kawa sita wakava wakuna na fashion yenge nowe kana kana na wadhi yu akina mguma maye na kutine wapchau wenenga wakasa wenenga wakasa mwuto na wadhi yotende lakini wakava iteta iteta yue na kulia inechau but anyway life is easy reason and they run the thing about to try later kwa kurivive mbadi hizi atene na kurivive mbadi hizi atene ni kuithi social ika kuna obeo mubangilio musio obe magano maelewano ukethia yani you can look it kwa kuna kendo official na sababu bia ni chaka kila mundu ni chaka kila mundu so you know ndo akitumiki netu nina mapango na toto na pesa upati ya in future kwa iko na ingebe umepangilia nzio ndio ni kwa mbadi hizi si remains relevant ndo you pay mosi aye mapuni ndio kwa kwa map mali ni kanota kwa tangu good quality na ndo na kama isienda na mbadi hizi no sio tu yetu tu ina no sio na sio mbadi sio sio kuna hapo ilabu an man gita kila bando hadi wewe ana sio kuna wa pela ndo nienda huko na bale kipeto wa kama si ya be makuti yewe itawaka koi ya mtumeto amtisha mkioko Kwa hiyo na yuno kuna yuno karele yuma duwa yuko kuna ba yipa lukuna yuno pa kuna yuno pa nienda wani na niende ni makune na mendele hizi lizopemba pio andu angime wani approach mewa ama sahu yuno tuwa mita roof garden yuno tuwa roof galaxy na niende tu mani yuno mekwasi tiwea ee unabaa yuma shambiki alama yipa numu kuenda one man gita kwa hitha chathe ni chaku hotel ni kwa kukilabu kwa ku ene kanangone mwaito siyo kwa hizi pre-wedding gumebaa andiko paa komendine arosi ni mtu kukonekti na nguma yes ni nguna one man gita na nye ni kuna ninyoka ee one man gita yogo ya one man tijile hii one man gita na mwoka mwia tano ee kana mwia tatu wibebe mkoni na vee mwini na ene umekuwa tu usese kila kitu ni nyoka solo rhythm na place ya yeah. Na hii technology hii no kiwele na ndo need drum kutumia ila beats e beats yes. Ukitaka weka beats ba Nikia na baisa ngwa basa ngetwe uweka hapo mondo kaka sisi yake ende msiwe uweka na kila kitu kiambita naweza na wazo binde jane no ni andaye kila jana na you pay binda na ende ni pa Tanzania kitu kina chonia na kambala pia kitu kina chonia lakini ba ukamba nda chona lakini no ni chona aso kwa ingeta Kisumu na ta Nairobi uko okay the you to you ndwe na you mad gonna be less speaker sio charge uko okay the no ku takasa ndo yo ka yaba no te kata uko connecting gita yaku na beat yaku ndio huyu na uyo ngama oband you osakon no yambe ya kutumbuizana all of us are ni rona na mazila kuma malgangeti o youtube abu na angeli miongwele o teno kwa buni bai ni kete kene ngo chale ro utande ni kipe kende ni somete bai ni toji kaongwewa na ei wa tamba ile ni ndo yuka uko sakamindo kuno ili uko na pando kusangia au kumi shandembo maligaja duonola o yanu kuno denia kuyenu kwatiki kuyenu wiki yu ukalawe kuyenu namo ukalawe edukesia ninye kendo yu ninye nekipawa tagu anandeza na niyezu telo mazama kanzo madala na unga mabungo sako street by the way wano kazu yike yuko na wadi ukulazia nandenga na saizu nekita yu kikabu niki ndo kikabu kona ngobie no aguka umi okalechi wagu yu nenae Kisumu nenoni ondoa zanya nacha ni kwa kuhishia na kwa kamba ni kwa kamba kushia ni zana hirwa na wende zana una makea kawi wana paa weko no animani gita uka ya iya kikabu kiufa na uzo kevya yu ni anwe mama na
Mewe uwa wadhi mwana urona uwa kwa unya ndembo baba. Ii wadhi meka. O mwondo umwe mwyo wana langi mabanga laini. Uweza kwa hithi apart from nuna nezi kwa mwe waombeza nini. Paani onajipe ya mwana andononi ya maivu ya yu. Tandu ama ina wakila. Ii. Mwaka makuna akuma mandi tu mandi. Yes. Uyo uwe pa. Uyo ngi pa ya. Na maruka maiku ya mwama teku enda kendo. Ii. Lakini umane mwana. Umane nge mwana. Ii. Ende yu nondo nondosia. Ando ni mekuwa kana nondosia. Ndoli ya kweza kwa vina wakazia. Kani ma appreciate. Lakini mwame lama kwa kakale. Mekuwa ambia kuina yu. Na hondo maina. Madhi ingivete. Ii. Na mena andanzas. Ula uinete. Akuete kilake. Kila sheka. Ii. Imukebe nye kitwe maliza umaa mota. Mapia. Kusu yume kia maliza umaa mota. Iwe zima ingilia kuhu mota siki wa savisi. Mwama nambia maa nda wakola. Na ye kia uzo kia ni kusu mainitu wakila madhingithete. Madhingithete. Ukona mundo umilova auma vayo asungete na angilazi. Akwa kakekata. Aga leja kemu. Aga siyo kakekata. Na hiti ndo ni yeta metha ama panganita nundu. Wono mwe wakila. Ah, ni mwaka. Mwaka atondu wana ndembo tumwe kanisa. Ni ondema pangale. Ni maumiti. Mundu bandi yezi yeza kukomba ni mbeza wa ukila mundu wa iwe musala wake. Na mwene bandi ya tuwe na kemu. Kika ima adoko me. Nwaza kila mewe ya nivyo nao nime kuna wabandu bange. Yube elana andie mambeye. Yube una methe ya nundu njena andie na vika mengori weyo. Mabika weyo. Dimanda wa nungoma. Na hiyo wanduwa ineto wa gila nondo njene mundu wa wadhiye na yanto ni interested. Kande kwa nondo jaliwa sina. Kena njena nazwa hiyo wake kamba. Ndi kendukela noni ya wita zinema. Na suba hiyo wuna kuma kukusa asta. Na nona anduwa sina. Ende yu nene siyo nena na mwona na maoji kwanza na nama record. Na yu mangelesia kundu madhukuma. Mambia mama yetu inda ama yukulia we. Atika meto elemeza kuto meto ni sawo. Mambia yu mwe yu mpandi yonka tusetu yu mwono mwaka. Ambia yu kwanza eta wa mbaka mwanza Dar es Salaam. Kundu kita wa mererani kula kutesa wa mabia kuwea. Na adhi kuku. Onaye kumbeza siyana tandajali ya solonga zi oka ato mwana. Noko sobi ya siyake baba. Nuhu mashambiki ya undo kumanda tayo. Lakina wakamba maana angawani kwezi ya. Saingi akamba tita meze kuanda tayo ni mwani. Uwe ino hondo inesawo zizi wa ume ya mwani ndanzi nuko na imundu. Eki itamoko mbuku wa tina na ina saiti okuo yoko. Ndakwezi. Lakini hilo watane vya ndume kwa ume yoko na mwokila. Onaka pa wana kucha adhine naona hao mundu wa inone. Saka na mundu wa kila kasunga neza munuko na nama potitisha. Wano na gina kalozo na raila mwokila wako na madhiyo kenja mundu zi. Na not. Na not. You see. Ya. So yuki unike tutuka nda kukundi siya kamba. Wazo kide loo kuna paa. Manda wei. Wazo kide ya noa mandia. Kwa maia chondo wau. Maia chondo wau. Maka kuthembe ya. Na yu nundu ando inge menda kwa mnyana meko. Hitha weo na nana yuma kwele ome. Wana na wadhi wa kamaisa. Hiko kila umoke mwone. Kile kendo. Wano na angema. Dio misolo ne. Anyway, you trave apa you. Tuna sota vya noto ina story mbinge muno na nesu ina bo mbinge muno. Which means otu so the law na nungu so kumanda mwa no. Abale no ka mutsi mwa no mwa kana no ka na kuma si we kuna wadi tuna yana muno. Nenda onda bio ba. Ni wa ne ngita na iwa mbio na kuna kanisa. Yukuma pa u na kubika ilobi ne kana ko manena omea. Kwa ada yupa lana omanda yenya omanda yoye katito. Okay. Wena. Yuu ya kuya mnundu mwata iti atinda kuitu. Mm-hmm. Na njio kana ne wengi kitabu na chio. Ndiyo chio ngwewe wa kishe ndu kemo toko hawa. Hela na ndizaidiye kuma mwosi yini kwa leko kuikala mwosi. Nyene yu maaleta ume. Na mjio yi Mombasa. Nekala Mombasa na lika kanisa anuaya isi tuba. Kiude wala wai naamu kaa kasanga. Mi nabui wana wame ye kasanga. Na ifela na kasanga. Naana. Naana. Yu kasanga yo senior. Mm-hmm. Lakini ana keka junior. Keo kele itu. Mwika yu wako kele. Yutu inabu. Kasanga ayo mwalimu wa mulango. Mulango chointi kwae. Chointi kwae. Niwa yeah. Uma mulango. Okita guna ningi wenda yoni ya kele itu. Ni mulango ya imu mulango. Mwane kana ya iba ilo vi. Mulango kele kitu hii. Lakini yae andu mai Mombasa, yuma members mai Mombasa anangi ilobi. Yae kukitu hii. Na wangu maku, kakoka Mombasa. Na waka kakoko, tukochi, ukeja, juni tuwa ula na nake. Na hitu tuye ya isi itu. Na waka, hindi mundu ume tema wangu maige. Kandika hendo wa mbingisi ya kazanga. Esa wana muka hindi ku, ma kwati ya niwa, wide kutu nitu ina hii. Ni asiku skot ya Mombasa ya isi ula ni sawana na wakasanga na muka. Harangi ni isi kula maendi ya mtu koma na
Ndi siko la mai. Wewe mtu mimi ngeto akamania mbio na kenu wanda IC Tudor. Tudor. Waina. YouTube. Eta wangie. Gie. Gie. Kwa kitu ya. Ndi siko loi. No mweze. Ne mweze. Eta achani ya na kanisa atu ikie pasta. Atu ikie pasta. Na imu lana kwanza na imu Mombasa ene da ita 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 kwa kitu. IC ya ina Mombasa, IC Tudor. Ya ina baka Tanzania ni na napa na ku na ku kitekani. Okay, ya Tudor. Na imba kisi andi kato waka sanga? Fahaniti ya vula na uwe. Awa nisi ya vula na uwe. Hela atu vula niti. Uwe lawa adhi olawa odumia ni manaya isi Tudor. Uwe pe wadhi wa inawa. Asubui. Yusu niwa hega seti ya mbe. Na uwe inetwa style ila mpa nisi ya kuya Mwanza. Style ya. Onesu yoki ya Tudor yoki yoki style. Mpia. Nudu ya vumi ya mbake Tanzania. Kuhu Kenya. Kwa isaili ya. Tudor. Paimu ndo resi ya isi Tudor. Ya. Na yu kuma Mombasa. Na kalile Mombasa mwaka umunda ya nuka. Ola taata hata ya musi. Osa azikali. Malika Mbasi wa Mombasa. Magweze ya Mombasa. Yuna iwa mini ya zgulu. Na waya ndiyo mazata. Ume yuweze wana azikali. Kwa watu loke ya zgulu. Mwana wako kwa. Na kama zee wako. Mwana wako. Mwaka. Kutu ya nuka. Pita wakwa, ahi ya Mombasa. Na hata wika nako ingie ni raisi kutoka ni matanga. Kwe, lakini kwa mwze nomwe, ni kilasi ini. Kwa skuli na soa mezanga chabu. Nisome jengeli. Ningalikuwa, ningeli. Kama ningelijua, li andika anga tuindutuwa kwa kwa. Ibu yata wa soma jengeli? Hii. Wewe yana? Ni kilasi ini. Ya. Na wan, ni principal. Bila itu ameda sama headmaster. Ni headmaster, nina kuata ini, nina ku stabro. Rana umat dengan ini dia kuat. Nanti nanduan dia dengan mesi. Tatan dah angge dia. Ambil je pita. Iku inu katu inu kiri. Nawewean. Jangan nanda undungge undung. Nanda ujalu, inu kau kekata. Nanda ambil pita wajah. Pita. Iku inu katu inu kiri. Oyu. Kujenda, nautia kuenda. Sika te mwakoloji. Atabia mwalimu. Nano kwa te la musala. Aye. Alapai unungwe kwa nomo, nandene mwana uji nomba. Sinduzi ya guu, nomba ya guu. Paki ndona, uji tu uu wana mwana, aili jiriutu nona. Kwa ambili ya nilio, pita. Kwa hii mabusu. Asikali asima mungama kumoka, saidiye na ongi saidiye. Mbia utafanya vili baba yako anasema. Ifa siwa kwenye kwa kwa tanzi ya Mr. Mwangala tiwa siya yezi ya nziya yezi na yu mwanga iti ino. Nitaku imagine ya sinia melaja ya mwono. Asini wa mwono ambe kumyo ayete kwa kwa umetu wa uyandi. Na anduwe zelia mwomba. Na meyo ya vya andi. Ya baicha usungi ya nandi nena na payo ndu. Na meyo ya vya siya diwa. Ba yu kiundi siya. Natuwa ya nina tata na sikale haele nesa tuwende ete nesa. Takana kasiyo mbako vijina kwa kamba. Basi ni ya kamba. Muda ya lunch. Payo ndotoa iko noma. Ana bindia. Ambazi isu ya exchange, isu ya send by. Zai mbukie. Asikali ama iwe ambazi ya 2 and 4. Kali gambazi asikali kala ba na baka. Tata kala kibi la gege mbe. Kweke to kata usu ngendo kata lege. Anya na bindia. Tu ambazi ni toka mutitu ande itwa ya. Ino tuko. Siogo bika sa kenda tu bika salam tu mera salam askali ma mungkin masa aku makulam saya masa saya kemana juga kayu untuk kaya anda masa aku main masa aku terasa tu salam cuma kunci ni itu aku amat nunggu ni lah zaman ni aku tu ni anda bicho kenda ni saya ini punya kali gua buat Kali ni mereka angkat miono, kita ni sih. Anu esa. Anu esa. Kalau aku akeu karena pangkatan minggu ni. Tapi ubi kamu sih sa cahil. Cahil tu ayam sih. Nasib musi cahil. Nenginya apa? Ubi tawasya. Ibu muda yang dah kat dia ini. Saran
just money that money at work supper chemical industries. Oh, we are there in Nairobi. In Nairobi, Angali, a company. Mm-hmm. Oh, comes anytime. Mm-hmm. Oh, yeah, you go in there when the one day I was in the Naman, and I'm not like the one. The Naman, and anyone in the Nokanari at an enoch. I will be able to get a little bit of a I'm going to go to the house. Oh, no, they are where? You are with your Ilogi Mutai, by Kivilla. Oh, who meant I better not know where I make a lot, say, Zia Madare. Mutai, I know, Madale. I can take a Langunzi Kivilla. Mhm. I didn't know the Mutai in Angunzi. Then I did not tell you, then you say, I didn't you say Kayam, Ilivan, Angunzi in a Mutai. Mhm. And I quit in Gita. Nina wearing it. Woman and get a git and I in the Nokayuko almost in nine. Naman the Nian and git box. I love you. Akayama iliwa ni ngunzi na mekula zia kundu matono mkwata ngita maka kwenye atuwa zituwa radio ni tape maka tuwa ya producer mhm kwa sisi na moina ya chakichai na oba ni mendewe kamwana kake kalawa moka mutajiwege ya noto kundika na noto kungwati ya na ina kwa ina inoe mutajiwege lakini kwa ilovi mutajiwege kato huu Dingwa kecei na anda si mau kamera kalau boleh mulai bangun sih dah mau kemana? Fakirannya na, kau ke kau ini buat apa dah? Fakir mana na? Mulai di mana tu orang guna? Mana mai? Aje umpan na, mai ingko na, saya mulai di bangun sih. Kemana kah? Ini kesi kau tu cek. Juga ngabu. Na minu ni cai mai, bayi cai. Atau kalau ni nama, cai nombak o. Mai nale di kasih. Oh, mana beya? Anggol, amanu ni nampak. Gosi ni orang gola je. Kau ni ni orang tua ramai. Betul ni, ni engkau kuliah, ni kita lagi yang gay. Kau dah ni gospel. Ya, bukan ni. Tito mana lagi? Oh, muka apa kalau? Ibu anak gay, ibu gosi. Nego, ibu masih track ya, ibu leh dia. Ayo sih, gua juga. Ano, this studio kah record di kanan ni mama udah guna. Jadi kau ni studio record di mana sih aje? Ayo sih, gua juga. Ayo sendiri sih, balang gua juga gua tara. Nge? Ingin nongki lebih yo. Lebih sendiri aku juga. Aye, aku melayu pun orang kau tu, kalau palat tu ini pasi juga. Tapi kalau angga ambil kemana kau yun lu? Cari orang tu mana? Tua kau macam tu ni nama. Cari ale orang pun ada. Aku mama ni. Aku dah semua. Kau sih kau kian doa nak kamu kayu doang. Tahu kerana saya ini tuan dia muntah saya tuan nak kalau kau teri, lagi nak kita kau teri. Wei wa mulu, itu apa kenge ambil asyik apa apa mesti saya ukur lagi kemana, kau nak kena apa kemana? Ini aku yang nak kalau lagi ber. Kau nak iya kalau lagi bela. Oh ya. Kena apa kemana? Kau nak kiri kau yang tinggi. Lu kenge ni mau iya rasa apa kemana? Kau iba nak kain dia nama dia jinang gonsi. You are the way I need to come on and I can go on. Yeah. How about you? You come up. You know, give me your kitten. I'm busy. You are going to man. Do you want to come call on Gita? I'm more than a year, almost a year. A man, maybe you are lying and you need to find them, but not quite to cut an alcohol. The beat away. Listen, say, I'm not well.
tulikodwa tulikapa ngita tulito tena siandu nikila ziondi likabonga kaka gaumela galana gaya ka ambetanga ona we minda magathi watwa ina na bayo mu andita aisha ngeli ya nondo ina obo mazapi yo yana gelinga chambo ambwe na iko na tuweza mi na obo uzua ko mundo nongi na yu tupange mu nongi tukakuendea lakini tutaendea ni mashambiki mena wao ni wako endomana yu ni waina ya mbe studio ni wazio kia wazio kwa poko mainge wazio kwa takibaluwa kana wali kile wadhi ni full time kume vila na kuma ndateke sisi tata tu wakwati ya niyabu ambe ya hindi ambe loko kuli wako wadhi wako vita na ye tikila na ye waya mbeza ni waya mbeza abimau ya na na chio kano na yu amamu piyasa ma na nipaluwa nuwa ito pita nundete ye mbeza na ambe ini ya wadhi na kene na mune nje mbeza ya wadhi Ini data yang kanan aku naik kongkol itu, anakmu yang dia dulu pun, anakku ada nama muda itu, nanti gaya nama muda itu, buaya dia muda itu mana? Mumu ina baju, kau nandang sini, asal yang dancing kan dandang sini muda itu. Oh ya. Muda itu awak asal yang dancing ada si. Jadi zaman dia muda itu apa? Muda itu di kalam dia, dah seubah kayu itu, masih siapa sih ambil siapa kayu itu, macam si. You ne after ila imati laka nila na kalambia pia labda pia kalambia ya mini wa nila ngaosi you ne sopa kaiti you ne na wethi ya mwota iti adhi ayiko na ibi nda yu wethi ya mwono ngita ya mwela kini ando maizi kini paiki mchieta wa one man lakini mpeza ngita ifi mwena beans na drum set mwota iti wapa ngita ayiko na anoa imenge Nah, orang tuan nista, kuno ambil ni le, ni le gokin. Ina, di mana di mana? Iku, nanti kau ni yang bingung, nanti kau ni yang gonzi ayina, kau lancar. Kau gonzi benda apa nang kita? Aye, ayina, ayina, nang kau di mana? Tuh kau tambah. Yus kau tambah kau iba. Nee, itu si, kau ambil itu six tu kita. Kau ibu mai itu six tu kita. Ya. Naju, siapa yang dah lakukan itu ada? Katitu inesio, dina ambiwe kuina muda iti ye. Usi nama mikana ambiki. Una imeenda kama wana kau. Peka wani na inetenga nena kujungu. Kakakai yakuwa. Waini uja, we are super kaitu brothers. Pray the Almighty God to rest kakai soul in everlasting peace. In Jesus name we pray. Makasi, amen. Yuko okasungu kuka na kwa wika wadi kwa wika kwenye mmoja redio ni binti wika 87 kwa hata watu hinda na swa kwa 87 kwa kila kwa 87 yuko kasungu kwa na wana kila 8 kwa kila 8 yuko kasungu kwa kani promote yao elia diki yemendo mbona nesi wewe ni na vuma yuko agwe ni na vuma na hizi ni kwa na imaduka kwa na redio na divairo Juga dia kasamuku kasendeng juga kan kambaka. Nah, wajah dia nak engkau jenda. Aijin ni nak aku ni nak kuat juga mana kasih aku kau ini kasom. Kau ini mula mula ni siapa muka ambil muka. Nenek saya ni engkau mata somer ini. Nenek kau lelau. Kita jauh gua. At mata kita jauh gua lagi. Oh, nak mana kita senda di sini. Nenek tu kau isu aku nak kasum buah ini. Kau kau leh school. School ni siapa. Kwa hivyo wadhi ni romadina, ziwa kia dhiyama, hii mweka lea, hika mapata maa somo. Ni pretenda, hila hii pretenda. Ni pretenzi. Na nundu wa mina, nundu mwalimu ambiye pretenders are worse than mothers. Madarasi ya shu. So wewe pretendi kini, nikisa hao kutu. Ha wadhi, na hii nundu wewe pretenda, hii mweni wa ambi wako. Wila we mudhugu mbe wa mwana. Na wewe ikakini, uwe. Ini tu dimana, within the knocking, do I lost what you mean? Kick out the enemy. Sure. Why love? Kuisi kwenye media kwenye kwa na kwa ilai la kiliyo, cha ilai la kiliyo. You ambia, you ambia, you kontukwa na demand. Ni ambia na demand. Wazo no ya wambia. No, wazo indiki. Golele yu. E indiki ni ya, indiki cha kuna wa, wala wa mkuu ni hari ni, hai ni hari bi. Okay, you enda, this is. Mesti mui ni esta, esta anak tu mewah betul aje. Kita wenda apa cenya lebih liko kuna kita. Wenda anda ni mui ni, anda ni kumpulnya kita. Aku awal awal je, mesti anda awal awal je.
Kiki palawe nona muto wazoi ni mtani. Saizi ya nakolo? Ena nakolo. Chosi? Chosi yiko kai kamuini kai. The Chosi kai diwa nandena iwe Chosi yu. Nika nang mbandi ya kalambia dhele ambio tuwa angalo emwe. Na ila mami ni aineta ya jona tumana ruineta Chosi meonaki. Wala kwa mami na nama taiti. Wali liya kisha tumana tungi taa kolo wetu ononaka. Wakwa haisi nina muta iti kwa tae. Najua adiuziwa kwa gateway. What Wana kakai na waasia mundu loke ite kwa kuna kita mutaichi. Ayu kakai niwe wagea that song nikana ui nike na adia ya iba studio na unga meeda sound engineer wa embe nikana wa adiozu ino mutaichi. Bendi ya kalambia ila ya yonesi noyo ya mutaichi ya minu anaka kakai ya kamwe kangu Mara tatu. Kazi mama shika. Ndio ndio hizo aitwa. Aha. Wale zui kunwa. Yeah. Wewe ya kaka yeye ita moyo. Nani tu wende that way. Chaga la kidu. Na kalambia na kwetu kaka. Kalambia na. You mara ni zata ipo kalambia wangonzi ndio kalambia. Ini kisi kalambi ya mutaiti ndatu wana ngoni. Iya, na ika kalambi kwa tuse, yubi ya umie mba nzi ya nara, ineze ndiki ne huma bawa. Ndiki ya zeu ya mgoleni, pabuma kalambi ya sistasi. Weza kalambi ya mbo isi yesu ya onesi na isi sistasi siyake, na hende supa kaiti ya mutaiti. Wewe bata kalambi ya. Kuyona asia, walili ya kisa, munuka we mabengo. Ni wani kuina ainia wena katero jisho ndo isi ya kakai ainia wena ane kakai kai kamujanja kawone wana hako mba andine kuhuwa wambeye watene wambeye watene lakini wazuya ni wae mbaridi chini ya maji kiwa kumangana huko yogi lakini wataba huo kevi ya ona kunde nanzia yu kakai wethi ya yu ndena kombe nani yu kakai pia ni watete isi ndiki saizu nkolene ya mbeye kakai kwa kai wono kai kamundu kai kipawa cha chotongoi andai maundu maini na wenda imikwa yuka angea kanundu ya ndaba ingurugu inu etele nundu ima mbeba siya masoge tutlanji nundu wa isili nda ya kuna wati wangu nundu wa kula isili kona mutaiji yuwa isira ku kwa wako isekiwewe ya mutaiji macam mulai ni, waktu itu ini roga ini, kalau kamu dah jual, macam jual dua, orang jual dua. Aneh, kalau awak siapa kalau awak komite KBC, pindah ubi okay, buat diskusi wajah, waktu itu macam mulai ni, dekian ni macam. Bukan orang ni membungke ni. Bukan bungke, ya, ni awak. Gaya, kalau ni Mister Gay, kan kita lazim buat diskusi mulai gitu. You are the Minister for Culture and whatever. Asia, gaya nak gaya kaus. Talol. Kalau, asal si terms, si musicians and you don't know, nampak akak media muda itu mau, muda dia. Si ada lagi dia. Abu muda dia. Abu muda dia. Macam bunga. Cuk box sila saya ken, sih untuk sih nak jam mula ingat. Either way. Kau main dah kau masa ngah, baga Tanzania. Wanai wandu lulu, macam mula ingat. Konan ini, where they are. Wah dia semua anda kira no. Ucha one ni flora ni mukaa ones ndi mwese na so flora una ola ones ones yovu makalambia si gospel
yu muka haonezi niwe flora kwa hivyo ni flora waandike wa, yu haonezi waandike, waandike ya muka na wa, yana mana ataanezi ya kayuwe na hake muta yikini mta timuini museo nezi mombasa yonezi ni waonezi nu mtute yonezi museo ki mwini yonezi emali taonikuwa ya mzaizia usini we emali taonikuwa ya wadhani mwini emali taonikuwa ya yonezi haya ndiyo kwa mbezi emali taonikuwa ya bandi ya kalambia ya kwa ya thela na wazizu ujuu ufulola isu ya avu mieke na nina ufulola ni moka yonezi ya kwa kweli isu nda ile leote ile miaka kai na ufulola ziwaka mwini siwa ngindika kuma mnombeno ya kwa na ya wanaweza nuhisa hana kwa hino wa dumia ziwaka wadi ni wa mutungi ya wa mutunga na daa zingi nono mwante ni wana ya wana kiki yonesi wa blora kone ita mwante mainge vyone bindala na ima emale ni wa ngame ya mwanda wako ane wa mandi ya ando maivaloa na keso tu ya lanji nina onesi tuka ya onesi kuna indombi inge mwono na onesi ni kwati ya yuka kuitwa na tethesi ya onesi mwono nondu ni kwati ya through me kwesela kumotoa ya mbali siyaka na ila adilegu ya mali na ito askiza na payment ya mbe nondo ya kalile vinda ya zate ya seka na mbali siyaka nizo kwa zembeza na kwa nondo na ebese ndi ya kwetu payment ya mbe siya waka kwa tangelima na dhandato payment ya mbe adhi ya wake la yake na musi na hati ya loi mbalansi ya fence na wezi ni motungi a fence na hana kabiza nomba isi ya wana plaza ya wethe ya nangeji kwe kalanesa ya so kwe kalanesa kiyo tunatikionesi na yasa munovyo na feo mbeo siya kenyusi kwa meto kukwa asikiza na hondo yasi ya mbeo kwa kitewa lakini kwa hati ya ni maile toke kalon ni maka mina kendo kiyo na hondo mbeza isi yu iteo matethi itethi ya mweko yo ya maile to utoni ndao ni wethe ya ni mekata na maile li isi mwuzi okio na gathi umwa na hondo ya laki endo chaku kiko kitani wa waku ye ona spirit ya gwe na ila ye ye neka ya yuyu ni kwati tukaweka party party tu ni tukaweka party tu na ni kwati katuta je mashambiki atubike kwa nundu tena kwa mwinde nundu nenda kwa tumia kuku juu tuete mba ndila wine tena sio kwenye na umanio jina na kasio kipewa hadi mwako ni tuwe na kasio ki na Chris Nzombo no pisa mko nero mwe atatu ne cheza na katito ni pewa diwe pa kwa fumia wasani na ende jupa la nokia yuko utambwa na sasa hiyo nama na nguma ne ngoi ne la mokia kuinolo wadi wa safari ya katito na yuko kwa wadi na yuko kwa wadi kuka nishikia mono ne komange wa kita ndata kena ngongo ni na tutala kwa wadi ni kama zale kwa kuto mina na kwa na yeye vya mashambi ya meta ile to party to kaenda ni komange wa kita ndako kena ngongo ni na tutala tusuka mbebo kindwa kwa haye ilovi kangami kangalandandatatatata ye katitu tandalandatatatata mwamba magoma pambala papala papapapa ye katitu pa siwezi kufumilia kabu ya kila siku nitamfuata bibi yangu ni mtoe kangami bibi yuzi ya yowe wayowai Ozuya eta wata, hiyo ziwa ya kangemi, ezitwa eta wata. Ko wali. Ko inete wa bibi yangu amechotwa na njeroge. Na njeroge. Kwa hiyo sio ya kipeti cha ubenaitwa ya mkojo. Usaje ine wanga ono. Ngumo wa runenga story nda zona nikitia kumweka aflo nondo ya kweli the story. The story teller. Kiende live. Ndwe live na ito wende ya binga yu na nondo tuwe live yu musa esi ya ni asante na namu promise na sana ken nguma no kutu promise na sana wano kutu wete pati tu nika na ndo kutu nenge history ya katito no kutu nenge obo wa katito yu na kimango nondo anduwa siwa ndani wine etana mo kinanga ubaga na pia atoko watu thea esi ya vando vei kulio yenge na kulio vando ya kilonda kana matavia tu emina kwa matavia kalonda ye atuwe kanape mutume munga ona atuye kalonda kuye ketui na keongea tu yake tulonda kuye makendo ukweli weba ukweli ni ukweli wake lona ni kana kilonda akuye makendo lakini awaye ketui awaye ketui akwatwe TB na adi ketui atwa ketui akoma hospitali ketui na andomo mero nela kacha jitu tubiliwi ya kuowa mamu mimi mamu twa mbasa road na ko kwa hamisi mundu mwa mundu mwa kona iwi netwa eken
ona no kini zetu kimango amizi na kasiyo baba kwa na ela watu yuko amizi amizi ameati mwa ato ngo sivitali na wando umuto ngo sivitali kula wa ikitui mama mtu mama mwa tema kendo abula ni nda wa umuti ya abula ni yuti dami na 2 days akwa Mestawa ni asandi no watu nenga kwa liku around yelenge otherwise mosaisa ni mobea nondo wako tuate ya ni wate video zienda asamu nopio lika na ne kulike ya na kusubscribe katika chano chako chamo tesema wemu na ondo wa nena o mituge ndia Nguma Peter Nguma nuke kwa na chano chake cha YouTube nondo ambia ndana edo anacho lakini amina tu amino kisobia nondo nengo mose obesia tusio katu wiki ya link si yake papa lika na onake mumu subscribe ya na mutumu watu ya mpati si yake na eto usi yake ya mitandao mbali mbali weza kuhili anoto na kuhiku watu ya pa pa u mitandao nesu kusila mitandao nesu ni kanaweza kuhili ya nuwa musupporti na iwa mokele lia nuwe Nguma ni mwinuwe Nguma watene na nuwe na mbandi mbali mbali si Nguma Kuma akina Mutaiti kwa kwa vika akina Kimango na Kakai wa Kilonzo na akina Ndiki Mulwa endi nondo wa huu nondo kondo the law mundi tuweza na patito miata eleo baba na eto kwa kikaelea baba ondo kwa tato nilaelea videos ya aini ma ukamba kile kanjo kile kanjo kile kanjo ali mwana wa ivana mwana mwaseo ingesio asante mwaseo thank you